Niguo na ithuwe tuone kege teo gitu. Tutike kuone kata adume kira goi kunia maga tuarodo kwa makedio hamwe. Atene tuwe hira gia na oiki oo na oikie oreoge. Nituo kweta geteo kiu. Wamo isho. Niyo. Nituwa dhura abuge. Nimaadhiye buge. Wadhure tona kiama kia uda kana tukiwe kiama kia jubiri. Woya magoro, wadhiye waigira mwena wa kiama kiri yake kwetuwa uda. Na donoka kuria duwara mago ikeirie kura. Hapo ni haki? Hapo ni haki? Iyo ni haki? Agikoro ni ureda kutha ama kiuma kiama kiri yake kwetuwa lile buge. Choga kore raya. Makuweleo na hivyo tuwete kila kiama kiu. Agikoro matiko wete kilo guo. Tigana nao. Jokere rege. Tuwale kia kuthura na. Tuoge tuwe kate ya duwara tuwa dhura. Modu wa redhi ya kore ya buge. Orura kore ya kweda. Wego tuye hede mwario waku. Oga kinya na ajirele ya gire hile. Lehu wadwa ito ni magori uwa kore ya buge. Neguwadhi yeko ikaro medha ine. Yago chira. Ure ya volori okoga ya noido. Na tutire na modu medha ine. Todu wadwa ito mainire. Tadhara. Rochi ine kana huwa ine. Na neketura uga atirele. Bere ya tuwete kira kwa ikarathe tola nerie. Adua shio marogete kuma kia mageke magadhiye kirea kege. Mabe machoke kure raya. Maikirio kura rege. Mekiruo hinya haumarage dhiri. Aikone wara onakagere ile. Netura watu warana. Na agekoro dogwe koguo. Nogi ya wehele geteke utuoke tucharie mudu. Doge kure raya. Geteo ya kura yaku. Nogi ya getu waruo. Buge. Halo. Nye kure kia dirare kia. Na mwamukira kethisi ya uhuru. Ni mwamukira kethisi ya uhuru. Na ni atu orote ile mudhuri yoreko. Agetwe rate oyo ni wangetu tuwalithia. Na ido ya tonyite ile meha mwere ya marinage hili. Noyo geho takushikinya. Gashagua arahe ani reoda netao gashiedera arahe ani reoda anake manyitu atini areu niguo kana tiguo nyaga wagweka ya komenyua tureda besha sioke goko gwito niguo anake magena wagwe na wagweka ithe ndo diskorago turi arevi hii imechelewa sasa wewe umechelewa na hiyo toa hiyo. Nitura atorana. Oyoge. Nikura haya niruwa order irabu ihigo. Kou. Na korea du madhomi na geriesi ya nako. Kou. Korea du maruta wa motu wao kou. Thena wito tirabu. Thena wito tiana kemokera wakonywa. Thena wito niko wakweka. Todo besheria shoka agoko kuito shumete dhirikari nene. Itiga na ine na ili ya hea na korea koge. Na nekioshia na kore irare heiruwa basare. Mi makare heruwa gini miro gwena. Na mudu wakare kiri yukumina university. Gokura neomaga na meri mafifte. Na giri giri shama na matano. Tuenda hadu hau hadhere. Mwakoge kana miakege goka. Siana chito na chiga atueka siya hodhye dhukuru. Ile heiruwa nezili kari tole akore akoge kureko. Tudhikiri liratura roni mbaba. Tuwa koi wababa. Haha neto kude tiyorowe. Na deda huku iratele. Kachiedra. Niyare kiri yoyera nake. Miakere roko chio ile gete na ajira ya dirisha. Are na area oro tete ya koro nao. Idhwe turi are kiriye wera. Ukirai tuwe shirie. Tugo tigo haha. Tairimo. Tadu matado mete. Tukira kwa teadu ni ya maumau. Maumau wihana adu juri ya matu koko. Kone mo maumau wachureti ya matu. Walake turare sasha. Maumau maru wakirai hoto ishio tigo diego turumaru kwa ovyo ovyo. Kwa hivyo mina sema ni asani sana baba kwa kuja hapa. Thank you bwana wairia kwa kupaka hii mkutano. Tunashukuru na tutapaka kule kwingineko. Kama vile Derito Mulevi amesema ni kwamba kesho tuko Nyahururu na mkutano kama huu ili sisi pia katika Mount Kenya tuanze kuongea pamoja na kuelewana tunaenda wapi kwa sababu Kenya kesho itakuwa tofauti na leo. Na kama sisi hatuko kwa hii meza basi tutaachwa nyuma kama vile tuliachwa ile miaka 24 ya Moi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu ambariki.